nikampigia mpaka tairi atapiga basko. Hello Joge. Wewe, kwani wewe unakuaga nyuma aje? Ujasikia information. Kesho Monday tunapatana maandamano. Eh hey, baba atashatoa information. Lakini mimi hata hoja yangu sio baba. Hoja yangu ni mimi nionekane kwa TV. Eh hey, nikirusha mawe hata saizi niko zoezi. Nikurusha mawe, kurusha mawe. Bora unaangalia usirushe maisha yako. Heri uharibu maisha ya unga lakini sio yako. Unajua tu kwenda hii December nyumbani. Eh hey, sijaeleka nyumbani sasa nataka ndio nitume salamu huko. Sawa, tupatane kesho. Mapema. Eh. Na ukuje na mawe na kagunia.